mtangazaji Lichima Ujenje Channel, nikiwa naendelea kwa hoji baadhi ya wajumbe wa CCM. Bila kuwachosha ndugu watazamaji, hapa mbele yangu kuna madiwani wengi, lakini tungependa kufahamu kila mmoja kulingana na nafasi yake atatueleza yeye ni nani na kwa nini amekuja hapa na kitu gani amekuja kutuletea. Mbele yangu kuna mheshimiwa hapa ana kijani, ila tutamjua ni nani, ametoka wapi na yeye kwa nini yuko hapa. Asante saizi. Safi, mambo. Poa poa. Umependeza eh? Asante. Samani anti, kwa fupi ndugu mtazamaji angependa kufahamu kwamba wewe ni nani, umetoka sehemu gani na unacheo gani katika swala zima hili la chama cha CCM. Kwa majina naitwa Joyce White Mtega, natokea tarafa ya Turiani. Diwani mteule. Mteule wa viti maalum tarafa ya Turiani. Na lengo la ziara hii kutembelea hii kata ya Mzumbe, kata ya wasomi, ni kuja kumuombea kula Rais Magufuli kwa wanachama wake wa CCM. Na tumezunguka katika sehemu nyingi, Melela, tumezunguka Mangae, na leo tuko Mzumbe kumuombea Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo sisi tunasema Magufuli mitano tena. Kwa hiyo tuna hakika kabisa kwamba kizunguka hivi atapata kula nyingi za kishindo, maana Magufuli anatosha. Ningependa kuwapa kuambia nini wananchi au Watanzania wote wanaokutazama sasa hivi? Kwa kweli wananchi na watazamaji, napenda kuwaambia kwamba kwa sasa ni Magufuli. Mambo aliyoyafanya Magufuli ni mazuri na yanatia moyo. Hatukuwahi kuwa na rais ambaye ukimsimamisha shida yako inatekelezeka hapo hapo. Lakini sasa tumeona kwa sasa hivi Magufuli muda wowote, saa yoyote, muda wote ukimshtua, tunaona tumbua tumbua, mambo yamekuwa mazuri. Vijana wengi tumepata nafasi. Kwa hiyo ni lazima tumuunge mkono kwa juhudi zote. Tumpe mitano tena. Nashukuru sana. Mungu akubariki, kutakia jioni njema. Asante kwa maelezo yako. Asante sana na kushukuru. Asante.